Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe sana. Uyu anaitwa Augustine Tunda AG. Ninachukua nafasi kukaribisha katika kipindi yetu ya Gospel Tanjola Show ambayo huwa inakuja kwako kila siku ya Jumapili kutoka saa 10 hadi saa 12 jioni. Na nikwambie tuko live hata kwenye Facebook page Science TV Kenya, hata kwenye YouTube channel yetu ya Science TV Kenya utatupata hapo. Na kumbuka kipindi hiki kinakuletea vitu moto moto, vitu vizuri. Sikiza, kinaleta waimbaji wa neno la Mungu ambao wanaimba injili. Inakuletea watumishi, mapasta, mabisho, maapostle, maprofit ndani ya kipindi ya Tanjola Gospel Show hapa hapa kwenye Science TV Media Kenya. Ukitaka kubarikiwa zaidi, tune in. Tufuatilie zaidi. Tutumie ujumbe wako mfupi. Wherever utatupata, tuambie na Mungu atakuwa kutubariki. Usisahau mimi ni wako Augustine Tunda ndani ya Science TV. Host wako wa kila siku Jumapili kuanzia saa 10. Barikiwa na Mungu awe nawe.